Wewe mume wangu. Sasa unaangalia nini tu? Wapi wapi? Kule. Wapi wapi? Kule unaangalia nini? Sipo naangalia mazingira hapo wanakojoa wengine wanajisaidia ovyo hapo. Unaangalia mazingira unamwangalia na mwanamke aliyena manofu. Nakwambia kama mazingira, naangalia mazingira hapa sio. Unaangalia mazingira ungekuwa unanyasa hivi. Unamwangalia na mwanamke mume wangu. Utakuwa lini mume wangu? Dini nakataza mume wangu. Ukiangalia kama vile ushe kurudia zina mume wangu. Hivi mume wangu utakuwa lini wewe? Mume wangu. Basi nikusha paka kusanya watu hapa. Sio nikusanya watu, sipendi mume wangu, hayafai yale. Ah. Hapo tulizetu. Twende. Shangazi. Samani kidogo, naomba nikuulize. Samani kidogo. Shangazi, hai habari ya saizi? Mzuri. Marhaba, jambo Jambo. Tunaheshima. Eti, unajua mimi nilikuwa ndani ya Ulaya muda mrefu, London, Europe, Livingstone. Okay, eti kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Ndunguru. Huko namfahamu vizuri. Ndunguru. Mimi ni mkazi wa Mchikichini. Long time. Babangu hapa Mchikichini. Tanzania Blood TV hero pale. Ndio hapa hapo jamaa. Alafu tuna nyumba tena pale Ilala mtaa Moshi. Kwa mzee Mwana Miasabi ni marehemu. Tuna nyumba tena kule mtaa Kilosa kwa mzee Zagazaga. Miasabi ni marehemu. Umeona? Kwa hiyo naomba nimuulizie mzee Ndunguru, ni saiba wangu, babangu. Mwanawe anaitwa Emma au Emmanuel. Ana mwanya kama mtochoro hapa kitabu kutibamba tanafanya tsie kama nyoka. Unamfahamu? Kama namsikia sikia. Baba Emma. Emma. Alafu unaitwa nani vile wewe? Unaitwa nani? Mrs. Bambo. Umeolewa kabisa? Ndoa kabisa ndoa. Ndio. Unafikiri? Ni ujambo. Jambo shikamo. Baraba. Unasalimiwa. Ndo kijana wangu. Analinda linda ndani ya gari. Okay. Wewe niko baba. Usione vile kanenepa tumbo kama kuba kinyoti. Kijana wangu. Mtoto akiamka kama kuku wa kienyeji. Umetulia. Unaheno. Okay, sasa mimi nilikuwa napenda nimfahamu huyu mzee, ni swaiba wangu muda mrefu, hata watoto zake ni wadogo zangu. Unanipata? Nakupata. Sasa mtampataje huyu mzee huyu Ndunguru? Mimi nataka nimuone mzee wangu long time. Huyu mzee mimi namsikia huko. Lakini yuko hai? Yupo ndio namsikia. Kweli eh? Mwenyezi Mungu ambariki. Amweke salama usalimina. Kashauweka. Amzidishie baraka wa afya. Heno heno mzee Ndunguru, heno heno. Okay. Sasa nitampata pataje labda? Na wacha usiko. Mwanawe. Hebu sogea pembeni. Wewe bwegi vipi wewe? Ha. Wewe unamshiki mke wangu muda wote huu? Mimi bwegi. Yaani niko na magari ndio mnajifanya mnasumbua sana mtaani chetu ni la duniani. Nilikuwa namuulizia, mimi niko Ulaya long time. Nilikuwa namuulizia kwa mzee Ndunguru. Angalia usibishe na mimi wewe. Mimi sifagili demu wako mwe huyo mosi kama mafuta bunduki wewe. Mimi na mademu wewe. Uwezi kuma mimi demu wangu mimi mafuta bunduki. Ngoja angalia wewe. Uwezi kuma mimi demu wangu mafuta bunduki. Mimi na mademu wewe. Unakuona kuja na East Town unachukua mademu. Mimi mna niachie na kwambia niachie. Alikuwa ananiuliza kwa nje wewe. Hata ni na mimi bwana. Wewe uwezi kuja huko na kuna East Town. Unachukua mademu wetu. Mimi na kuchomodishana. Chomo nani? Na kuchomodishana. Chomo nani? Mimi na kuchomodishana.
Demu gani huyo? Hapa nini? Demu gani? Niache. Kwa mbele niache. Wewe nini? Udemu gani? Udemu. Wewe usimwambie demu wangu mimi mafuta bunduko. Demu si mafuta bunduko. Mimi na mademu wewe. Nikwisha mademu wangu. Wewe usimwambie mimi demu wangu. Nikwisha mademu wangu. Mimi na mademu wewe. Toma demu wangu. Nikwisha mademu wangu. Toma demu. Mimi na mademu wakali. Wewe usimwambie demu wangu mimi mafuta bunduko. Nikwisha mademu wangu. Toa demu. Utakimbia hapa. Toa demu wako. Tulia. Number 1. Mke wangu number 1. Wewe tungulia macho nani wewe? Kwenda naye. Kwani kwenda naye. Njoo number 1. Mwana kaki. Wewe sumwa mimi demu wangu. Nambari wani yo. Kakai pali. Wewe sumwa mimi demu wangu. Kakai pali. Nambari 2. Utajua mimi ndo nani. Mimi ndo kingwendu wewe. Mi bali ya nchikavu. Ati ntisha. Mendo bali ya kei. Nambari 2. Haa. Nambari 2 yo. Haa. Mene mademu wakali wewe. Ati kutusha memona. Nambari 3. Mene mademu wewe. Jiangali wewe. Nambari 3. Ati kuma mimi demu wangu. Wene mademu. Demu wako mwe utu. Nambari 3. Haa. I'm going to go to the house. Hiyo ndo form 4 yo. Mwana form 4 mimi mbao. Mimi nuksi dunia hii hapa. Napeta bado form 6 na form 5. Form 5. Angu. Mimi na madoe mwa wewe. Mimi nimekuelewa. Form 5. Acha kunifuata na. Angalia form 5 wewe bwe gari form 5 hiyo. Ndio angu. Hiyo form 5 hiyo. Angu. Katulie kwa la zako. Na bado form 6. Angu. Bado form 6 mimi mbaya. Angu mimi nisamee. Form 6. Popo tuli po. Mama yangu mtume roho yangu. Ai, form 6 wewe. Anku. Umeona form 6? Nimetubo mimi. Ngoja nimekuelewa. Kaa pembeni kwanza. Nimetubo mimi. Mke wangu sama nikaa pembeni. Form 6. Angalia form 6 kwanza ilipokuwa na mwanya kama chochoro. Sana. Hapa nishinde kutema mate. Hiyo form usimshike, usimshike. Form 6. Wewe ndio unaanzishi kuongea kwenye East Town. Form 6. Form 6 ile. Form 6 hiyo. Ndio. Kwa dadangu. Unaniambia nini? Mimi niko upande wako. Kivipi? Wewe wote unaona. Ah, upango wangu kivipi? Anko sorry. Nakwambia jiangalie. Nilipitii mwanzio. Ulipitiwa na nini? Eh? Sikutegemea. Nilipitia tu kwa mzee Ndunguru. Unawaka. Wao mabwege unanikunja. Kaka yako jiangalie maisha hapa. Cha usiku. Naona nini? Naende kushoboko cha usiku. Cha usiku ni watu. Yaani hujaitwa na unachoboko mwenyewe kwenye ISO. Mimi na watu. Kuna mpango wewe. Mimi na mademu wakali. Unanigombanisha na ndugu yangu bana. Mdemu gani huyo? Nipe kipotabo na mimi nikupe inya gwede gwede. No problem. Changanye. You can't believe. No problem. Anko. Okay. Bambo. Nashangaa. Umenikeri. Tondoke na kukela nini? Nimekukela nini? Angali. Inya gwede gwede. Gwede gwede. Gwede gwede. Inyi plus. Yo my dear. Mani. Anko. Bambo. Bambo. Anko ni fixe. Bambo. Gwedi. Jamano. Angu kweli au binadamu kweli yangu au mimi nichukuli kipotabu wangu cha usiku jamani. Mwenye figa ya ubau. Mpende. Mpende na mpende. Hiyo ndio inya kweli. Hao ni watu kweli au wachina? Hao watu wa kweli hao. Bambo. Hao ni watu au spirits wa mtini? Watu wa kweli hao. Kamato na mpende. Ni from my form 4. Yes. I take my education. Okay. Hadi form 2. Form 2 eh? Yeah, chukua. Chukua mjomba. Mambo sina uoga. Mjomba baraza. Benz. Na mimi nafanya kola. Bwana mabaki. Sina uoga. Mambo. Na wewe ni mama. Wewe wajinyeje lakini uelewe hiki mama. Mambo mangu. Sina uoga. Acha tu nizuge na mchina bwana. Siku zenyewe sio nyingi. Afunga mlango. Siku sio nyingi. Baraza. Anko. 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 I respect you. No problem. I respect you. Aina shida. I respect you. Aina shida.
Lakini ndojiangalie. Nimeamka maskini, nimeamka tajiri. Haya maisha bwana. Kwani Tena unikome. Tunaona mwanangu. Kichwa kado doki. Unikome kabisa. Sikutaki tena. Unikome usitoke kabisa. Kapaza njoo njoo napaka madini wewe. Kacha misirinji kama wenzio. Usizubai zubai bwegi wewe. Hakuna mimi bwana. Achana mimi bwana. Maisha rahisi bwana. Maisha very simple jamani. Maisha very simple. Nandi. Kwendi wewe. Wewe kinyago wewe. Ungejua sikupendi nimekuchukia wewe. Wewe kinyago wewe. Kwendi wazimu mkubwa wewe kama ngobwe. Nywele zile kama ngobwe. Yes kapanda East Town. Nipandishi bajaji. Nipandishi bajaji. Yes kapanda East Town. Nipandishi bajaji bwana. Ndio mapenzi bwana. Mimi mke wangu mimi hajani baby. Ya leo imekuwa ngumu kama imekuwa inatokea ghafla kama chafya imekuwa adimu sana kama maneno ya Mswahili anasema adimu sana. Kaingarai nashangaa sana Masai leo sijui atakuwa imesafiri na nyota ya punda. Masai mambo. Eh mzuri tu. Karibu karibu eh msima karibu karibu. Just. Wetu ndo huyo. Ah karibu kiti tunee moja tu kama nguso ya uyoga. Mimi nitavunja. Bili anaonyesha anaonekana rais akafunja kiti yetu. Sikiliza Masai, mimi na haraka sana nataka unisuke. Kusuka hapa kama mambo ya kusuka kama imefika kwa Masai. Waje Masai, mambo ya kusuka. Tasuka. Mimi nyele yetu sisi anataka anakaa anapoa kama anakunywa kikombe cha maziwa anakaa tu. Pole pole sababu anasuka ndogo sana. Jamani, nyie si mnajua mimi na haraka gani? Sikiliza Masai, mimi nimekuja na usafiri wangu. Gari eh? Gari? Iko mbona yanda? Iko wapi? Ile pale. Bwana usafiri nao mwenyewe panda huko. Masai leo imepata liviti ya inye plus gede dekwe inaitwa gede kwiji. Sasa ndio mbona anachelesha muda jamani? Kama anapanda hapa ataweza kushuka. Wewe unapanda huko nasuka naendelea nasusiwa mpaka nikifika nyumbani inyo zishaisha jamani. Tangu imesaliwa hajawahi hata mara moja kupata inye kupanda inye plus gede kwiji. Pati ya mila. Dada namba linuka usaidiane naye kuna nini kumchambulia eh? Tena anapia na nyele ya kichanu yangu mwenyewe. Haya panda. Ngoja sasa anatafuta pala. Leo Masai leo imepata. Anapanda? Panda bwana. Ati leo imepata. Leo sikia misimbo yangu atakuja kuchukua kesho hii. Shika hiyo atakuja kuchukua kesho hii. Sasa anaanza pole pole moja moja hii. Angalai wakati ana makati atakuwa anaenda hii. Wewe si una stress. Angalai hata hataki amalisi haraka sababu anapata lifu. Sasa anasuka pole pole. Bye. Taonana kesho. Mambo ya kawaida. Masa anasema sere na anaendelea moja moja. Pole pole imekuwa mwendo wa kuendelea. No problem. What is this? Inye plus kwede kwede boss. What is this? John. Wewe ndugu yangu ulikuwa una ushirikiano na macho. Sasa mimi ndio boss wako nimekaa kwa. Hebu angalia yule. Umeona nini? Umeona nini? Inye plus kwede kwede. Wapi? Mama yangu. Angalia yule Masai alipobeba mguuni pale. Ile inaitwa inye plus kwede kwede boss wangu. Asangaze zile mbili. Mimi Masai kafungua ofisi kwenye mgongo wa binadamu. Ama kweli ile inye plastic digu wede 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 bosi wale wengine wale wanakataa tu kubeba tesikure tesikure tuache gari tu hapa la kazi gani tena gari na wewe gari la kazi gani twende sisi tufuatilie la dunia ninyi nimenogewa yani nimenogewa
ni mara yangu ya kwanza kuona Masai kapibu. Mpila wenye unanuka? Unanuka siu chucho? Na ujata uo? Na ufanya repairing? Show shiny? Kama kishindikana na upelega kwa fundi na nini? Fundi dala. Kazi mapema. Kamaliza tunangalia mpango mwingine. Hey! Vipi masale bwana? Hey! Nelo nafanya nini? Asi naendelea na hii kazi? Yule mtonye kasema saa sita tu anaweli kamuia. Wewe umeshindwa kunielewa nipo kupa maelekezo. Maelekezo ya nini tena? Maelekezo ya nini? Unaona pancha yenyewe ilivotoboka, mtu anatembeaje huyu? Sio yeye kuambia hili hili. Ile saa nalo. Kumbe nifanye lipi? Semeleta jipya. Unalipo pale. Ile saa nalo amesema kwamba litafaa kwenye gari. Ile alifai. Wewe unafikiri ngoma inaweza kafika?